Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye muendelezo wa masungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Tunajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba unapata zile updates ambazo zinaendelea katika taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, by the way. If there is a support that you can offer to this channel, ni kuweza kupiga subscription pamoja na kuweza kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Ukipiga support alafu turn on notification bell, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo chako. Karibu tuweze kusonga mbele. Ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho nimeweza kugundua kwamba katika taifa letu la Kenya, by the way, wananchi huwa tunapiga kura, alafu kuna mataifa ambayo yako mahali yanachagua yule ambaye ataongoza taifa la Kenya. And that is what happened during the 2022 general election. Wananchi wakapiga kura, alafu mataifa fulani ya kaketi ya kauliza, je, kati ya Raila na William Ruto, tukichagua Raila atapitisha mambo yetu ambayo tunataka? Hapana. Tukichagua William Ruto atapitisha mambo yetu ambayo tunataka? Ndio. And that is how they came up with William Ruto's name kama president wa taifa la Kenya. So President Ruto was installed. He was not voted for. That is why unakumbuka the Cherera 4 waliweza kusema kwamba matokeo ambayo kiwambo cha kupiga cha kuhesabu kura upande wa Bomas of Kenya kilikuwa kinahesabu sio yale matokeo ambayo Chebukati aliweza kuyatangaza. Ikiwa imesalia siku mbili tatu kuweza kutangaza matokeo, Chebukati aliweza kuzima kile kiwambo. Kwa hivyo basi akaweza kupika matokeo yake. Mbona nimeweza kuleta mchango huu, mpenzi mtazamaji? And by the way, that is why up to date Wakenya wanasema kwamba William Ruto is a Western puppet president. Mtu ambaye anatumikia mataifa ya ugaibuni kama vile America, British, UK, lakini hawatumiki wananchi wa hapa nchini. That's why aliweza kupitisha wanawake kwa wanawake waweze kuona. Kaweza kupitisha maafisa wa polisi waende Haiti. And that is why unaona hii ziara ya Marekani, wanajaribu kuweza kuianika kila mahali Bwana Ruto aonekane kama mtu ambaye anapendwa na Marekani. Mbona nimeweza kuleta mazungumzo haya yote, ladies and gentlemen? Hapa nchini imefika penye mimi naona kwamba kuelekea mbele sitaweza kupiga kura. Mimi nitangojea tu tuweze kupewa president. Kwa sababu gani? President Ruto aliweza kuelekea upande wa Marekani mnamo siku ya Jumapili kwa ziara yake ya siku 4. I think itaisha kesho. Kama sio leo jioni. Kipindi ambapo aliweza kuelekea pande Marekani, tumeweza kuona amepewa mtumba, ndege ambazo ni mtumba 16, yani refurbished helicopters, zikuje kufanya kazi hapa nchini, ndege kama ile ambayo iliweza kumwangusha Francis Omondi Ogola. Vile vile ameweza kupewa milioni 198, 198 million ili kuweza kuhakikisha kwamba pesa zile zinasaidia IEBC kuja kuandaa uchaguzi wa mwaka 2028. Na nielewa. Kumbuka kwamba nikiweza kukurejesha nyuma kidogo, kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kudemonstrate kwamba uchaguzi wake uliweza kuibwa, akaweza kuchallenge serikali kama inaamini kwamba William Ruto aliweza kushinda uchaguzi wa fungue servers, Amerika iliweza kuintervene. Wakakuja wakampata Raila wakampembeleza, akaacha maandamano. Amerika imeweza kuintervene, wanataka kuweza kumfukuza Raila Odinga kuelekea Ethiopia ili William Ruto aendelee kutawala. So siku ya leo tena Marekani imeweza kufanya nini? Jinsi ambavyo unaona hapo, angalia. US, United States of America announces
198 million support for Kenya's electoral reform ahead of 2027 elections. So, yani Marekani wameweza kupeana 198 million ziweze kusaidia mchakato wa uandalizi wa uchaguzi wa mwaka 2027. Are you thinking what I'm thinking? Uchaguzi wa mwaka 2027 uko mbali. Sindio? Hizi pesa ambazo Marekani wameweza kupeana, wanataka nambari moja, ziweze kununua computers za kupiga kura. Nambari mbili, ziweze kusaidia kusajili wananchi wa kuweza kupiga kura. Nambari tatu, ziweze kuunda zile computers ambazo ziliweza kutumika kipindi cha uchaguzi, zikuwe tayari kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Je, Marekani wako na agenda ya kutaka tena kuiba kura za mwaka 2027? Hilo ndilo swali ambalo nimeweza kukuta wa Kenya wakiwa wanauliza kwenye mitandao ya kijamii baada ya habari hizi. Ladies and gentlemen, these are the comments. Baada ya chapisho hili kuweza kutolewa hapo penye unaona Chebukati akiwa na William Ruto. Alafu hayo maandishi yakasema kwamba US announces 198 million support for Kenya's electoral reforms ahead of 2027. Comments ndio hizo za watu. Wakenya wanauliza hivi. Kwani Marekani imeanza mchakato wa mapema kuweza kuhakikisha kwamba wanamrudisha William Ruto mamlakani 2027 aendelee kuwatumikia? Kumbuka kwamba uenda Marekani imeweza kupeana hizi pesa ziweze kununua vifaa vya kupiga kura ili waweze kumuandaa William Ruto, kwa sababu aliweza kupitisha ule mchakato. Sitaki kulitamka hilo jina kwa sababu naweza kulitamka kesho upate hichi kitu hakuna kimekwenda. Waweza akaweza kupitisha ule mchakato wa wanaume kwa wanaume kuweza kuona, wanawake kwa wanawake kuweza kuona. Kumbuka kwamba Uganda waliweza waliweza kukataa huo mchakato wa wanaume kwa wanaume kuweza kuona, wanawake kwa wanawake kuweza kuona. Sasa Uganda ikakuwa suspended, hawawezi wakapewa kabisa loan na World Bank. Bwana Ruto yeye ameweza kupitisha huo mchakato hapa nchini. Tunaona Marekani wameweza kumpea ndege 16 ambazo ni refurbished. Mtumba za ndege wameweza kumpea 198 million kuweza kusaidia uchaguzi. So wako na agenda gani? Nambari 2. Question nyingine ambayo nimeweza kuona Wakenya wanauliza hivi. Yaani hii jinsi ambayo William Ruto ameweza kuwatesa Wakenya kwa kuweza kuongezea taxes ambazo zimeweza kufanya Wakenya wengi wameweza kufutwa kazi na makampuni. Hii jinsi ambayo William Ruto ameweza kukataa kutimiza ahadi zake za kampeni kama vile kuweza kutafuta ajira kwa vijana, kuweza kuwapea vijana ambao wameweza kugraduate kutoka vyuo vikuu ajira. Hii jinsi ambayo William Ruto anaendeleza corruption hapa nchini. Tuliweza kuona corruption ya juzi, waliweza kutumia milioni tano wakaweza kumrudisha Mithika Linturi mamlakani. Hii jinsi ambayo William Ruto anateua kabila moja ama mbili kuelekea kwa vyeo vya serikali, ndio Marekani wanataka kuweza kutetea iendelee kusalia mamlakani. I've seen some Kenyans commenting that awezi akaamuka 2027 kwenda kupiga kura kwa sababu Marekani imekwisha peana pesa zikuje kununua computers za kupiga kura. Ni ishara kwamba hao wa Kenya wamesema kwamba maybe hizi computers zenye zitakuja kununuliwa zitakuwa zimesetiwa kwamba zipitishe William Ruto ndiye rais wa taifa la Kenya kwa awamu ya pili, because mwana Mkenya kama huyu mwenye anaitwa
Zim Kiptuma akasema kwamba 2027 imeenda. Imeenda wapi? Sini ishara kwamba bwana William Ruto amekwisha iweka mfukoni. Only because amefanya nini? Alafu kuna CN Kibeti akasema kwamba wow, servers zimeenda. Hiyo inamaanisha nini, ladies and gentlemen? Jacob Manzi akasema kwamba stolen votes mapema. Aya, kuna Alois Ayeko akasema kwamba new colonialism. Yani, wache niulize, serikali kukuwa na pesa zake kuweza kuhakikisha kwamba angalau wanazitenga kando kuweza kununua zana za kuweza kupiga kura, yani zile kompyuta na pamoja na vifaa vya kuweza kupiga kura. In short, wangetuambia kwamba wamepeana computers kutoka Marekani kuja hapa nchini za kupiga kura, instead ya kutuambia eti kwamba wamepeana pesa za kuja kununua vifaa vya kupiga kura. Na uende ikawa hivyo, maybe walipeana computers zikuja hapa nchini kupiga kura, na wakaona kwamba badala ya kuweza kusema eti kwamba wameweza kupeana computers, badala wakaona kwamba kusema eti kwamba wamepeana computers zikuja kusaidia uchaguzi, wakaona ni heri tu waseme kwamba wamepeana pesa. Because ingekuwa ni computer, wananchi watasema kwamba wataset zile computer kutoka huko zikikuja hapa zikuja kusema William Ruto ndiye rais. Hata hivyo, Wakenya wameweza kuhofia uchaguzi wa mwaka 2027. Aswa kipindi hichi bwana Ruto anazidi kupandisha gharama ya maisha. Bwana Ruto anazidi kupandisha hapa nchini the rate at which Wakenya wanazidi kupoteza ajira. So kuna haja kweli 2027 tuende kupiga kura? I'm just asking. Kuna haja kweli 2027 tuende kupiga kura kama hii ndio tabia imeanza mapema? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.